Hati ulimi unajua kuimba, eh? Ebu niimbie kale kawimbo. Ah, hapana niimbie kale kawimbo. Si nimekuambia sina sauti mzuri. Ebu imba hiyo sauti yako naipenda tu hivyo. Sasa na kawimbo gani? Ile kuna kale kawimbo uliniimbia last time. Kale na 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 na. Ako kawimbo uliniimbia last time ako. Gani? Ile wimbo ya mzani anakoga na Madrid. Oh, Atemi. Au wa Kenya na ako na Madrid. Oh, Nyash. Hey, yo. Ile rent, ile wimbo ya rent ile. Hiyo wimbo ya rent. Baby. Baby, kama nyoka tisi. Leo sina kitu. Kesho utafanikiwa. Na nikifanikiwa, ahadi yangu ni sita. Nimesahau. Ahadi nipo. Umeniangalia sana na sahau. Unataka niangalie nani? Unataka niangalie nani mwingine? Na niko tu na wewe. Umeniangalia sana. Kwa hiyo umesema leo tunaenda eh? Sisi tuko tumesema atuendi atufiki home. Atufiki home. Siwezi fika kijani. I can't go to your place in short. We had agreed. Kwa nini? No, I'd rather somewhere else but not your place. Tuende pali pengine. Pali pengine lakini si kwako. Oh, si ungesema tu hivyo. Nitafute pahali haraka upesi. Pahali ajengojea, si hivyo. Unasema nipeleke tu. Shuka. Sasa shuka. Sasa unu umeingia kwa shimwa. Shuka, mimi sitaki kujua pale nimesimama wewe shuka gari yangu. Shuka haraka, shika hizi vitu zako. Shika. Shuka, sio shuka na miguu. Haki kuna maji. Ambia Moses akuja kugawanisha hiyo maji. Nipeleke tu. Na kupeleka wapi? Shuka gari yangu. Shuka. Nipeleke nyumbani tafadhali. Shuka, ni nini unaogopa shuka? Please tu nipeleke nyumbani aki please. Tafuta mtu wa kuuzie gambo shuka. Nipeleke tu tafadhali. Na kupeleka ni tafadhali nani? Shuka. Heri shuka. Shika hizi vitu zako hata kuziacha hapa. Shuka. Hata umekuja umevaa nguo fupi hapa. Unajaribu kunifanyia nini nguo fupi? Basi nitaenda tu twende tu basi. Eh? Twende kwako. Twende kwangu. Please twende. Oh. Kabisa. Wana mwaka. Kwa nini siwezi kushika? Hapana, unaanza. Unapanga msichana mzuri. Unapanga msichana mzuri. Unajua ni shetani alikuwa amekuingia kidogo.